Karibu mtazamaji wa P-HAKI TV katika kipindi chako bora kabisa cha uchambuzi wa nyimbo za Injili. Leo tuko na mwalimu wa kwaya lakini pia ni mtunzi wa nyimbo za Injili, anaitwa Deo Felix. Leo tutafanya uchambuzi juu ya nyimbo yake ambayo inaitwa Bwana Amefufuka. Bwana Amefufuka, mwalimu, labda tuanze hapa katika hii nyimbo yako ya Bwana Amefufuka. Naam. Huu wimbo nakumbuka niliutunga nikiwa Dodoma. Nilikwenda Dodoma kikazi. Sasa wakati huo kwa kweli nilikuwa mgeni kabisa Dodoma, sifahamu mtu. Basi nilipokwenda kusali nikataka kufanya kazi na kwaya kwa sababu nilijua nitakuepo pale kwa mwezi na zaidi. Kwa hiyo basi nikasema wakati huo basi tu nifanye kazi na kwaya. Basi wakanipokea vizuri sana. Walipojua kwamba mimi ni mwalimu basi wakanipangia zamu ya kufundisha. Basi wakaniambia basi vizuri mwalimu, kama kuna nyimbo utapenda kutufundisha za Pasaka basi utatufundisha. Na wakati huo mimi nilikuwa naandaa wimbo wa Pasaka. Kaambia basi vizuri, kuna wimbo naumalizia. Basi kwa hiyo nikaumalizia vizuri ule wimbo. Ulipomalizika tu nikaenda nikaufundisha. Jamaa akasema, ah, huu wimbo bwana, kwa nini tusiweke katika ile collection yetu ya nyimbo ambazo za Pasaka ambazo tutazirekodi bwana. Nikasema sasa ameshakuwa hayo. Nimekuaje haya, haina neno. Basi tukafundisha ule wimbo, ukaimbwa vizuri. Bahati mbaya ni kwamba mimi niliondoka, nilipomaliza muda wangu pale ilikuwa Pasaka haijafika, lakini nilitumia ujumbe kwamba tuliuimba wimbo wako kwenye Pasaka na ulichangamka sana. Basi kuanzia wakati huo nikausambaza ule wimbo kwenye kwaya, nikaufunguzisha kwanza kwenye kwaya yetu niliyokuwa nayo pale Arusha, maana nilikuwa naishi Arusha wakati huo. Basi na walimu wengine wakachukua kwa ajili ya kwaya zao. Baada ya muda, miaka kadhaa ilipopita, kuna kwaya moja ya Dar es Salaam, mwalimu mmoja huyo rafiki yangu naye tulikuwa naye wakati niko Dar es Salaam kabla sijaenda Arusha. Basi akaniambia, bwana, tumerekodi wimbo wako na umeitikiwa vizuri sana. Nikamwambia vizuri. Sasa ndio pale sasa watu wakaanza kusikia karibu nchi nzima. Hii nazungumza wakati huo kipindi hicho na utunga huo wimbo ulikuwa ni mwezi Februari mwaka 1992. Na huu ni mwaka 2020, maana yake wimbo una 22, maana yake wimbo una miaka 30 sasa. Na mwezi uliopita ndio ulikuwa natimiza miaka yake 30. Kwa kweli ulipokewa vizuri na ukawa haukosekani kuimbwa kwenye sherehe za Pasaka. Na niliporudi Dar es Salaam mwaka 2016 nilishuhudia ukiimbwa mfululizo mpaka mwaka jana. Kwa faida ya mtazamaji wa P-HAKI TV pale, natazama sasa hivi, labda uimbe kidogo. Sawa. Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya. Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya. Utukufu na ukuu na yeye hata milele, haleluya. Ndio ilikuwa nikitoka. Na mtazamaji wa P-HAKI TV katika kipindi bora kabisa cha uchambuzi wa nyimbo za Injili. Leo tuko na mtunzi wa nyimbo za Injili lakini pia mwalimu wa kwaya, anaitwa Deo Felix. Watu wengi wanamfahamu hivyo. Sasa mwalimu, katika wimbo huu labda kitu gani ni kinakusisimua zaidi? Kwa kweli ile shangwe ya Kipasaka. Tunasoma kwenye maandiko jinsi kwamba mara baada ya Yesu kuuawa, kusulubishwa pale mpaka kufa, ni kwamba watu walikuwa kama wamepoteza matumaini. Na sikukuu ya Pasaka kwangu mimi ina maana kwamba tunaanza maisha upya. Tuna
tunaacha yale mambo ya zamani ambayo hayafai, sasa tunaanza maisha mapya, na maisha mapya ni maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu, maisha mapya katika Kristo. Kwa hiyo na tuna ilo neno la Bwana amefufuka kweli kweli ni neno ambalo wanafunzi walikwenda kuambizana. Ililisemwa na wale wanafunzi waliotokewa naye pale wakienda Emau kwamba tunasikia walikuwa wameshakata tamaa, wameondoka, ndio wakakutana naye. Sasa walipokuja kuachana naye wakarudi tena wakaambia, jamani, Bwana amefufuka kweli kweli, sio uongo. Unaona? Kwa hiyo ni swala kama hilo. Kwa hiyo ni ile shangwe ya Kipasaka kwamba sasa hivi Bwana, tulikuwa kumbe ile imani yetu kwa huyu Bwana sio ya bure. Ni kitu cha maana kweli kweli. Na huwa tunasema kwamba kweli kama Yesu asingefufuka, basi Wakristo wangekuwa ni watu fulani ambao wamechanganyikiwa kweli. Lakini msingi wa Ukristo ni ufufuko wa Kristo. Kwa hiyo ile shangwe ya Kipasaka ni shangwe sio tu kwamba Kristo amefufuka. Shangwe ni kwamba Bwana, sisi hatujapotea. Hatujapotea. Hapa tunapokwenda ni mahali sahihi. Kwa hiyo na wimbo huu unaendelea kunihamasisha na kunikumbusha swala kama hilo. Naam, ulikuwa unatazama kipindi cha uchambuzi wa nyimbo za Injili katika kipindi bora kabisa, tukiwa na Deo Felix ambaye ni mtunzi wa nyimbo za Injili lakini pia ni mwalimu wa kwaya. Na hapa tulikuwa tunafanya uchambuzi juu ya nyimbo yake ambayo inaitwa Bwana Amefufuka. Ni nyimbo ambayo aliimba kipindi hicho yuko Dodoma, baada ya kufahamu ambapo alisafiri kuelekea huko Dodoma katika masuala ya kikazi, lakini pia wakafahamu kwamba yeye ni mtunzi wa nyimbo za Injili, na ndipo ambapo walimuomba watunge nyimbo ya Pasaka, ndipo ambapo na yeye akatunga nyimbo hiyo. Asante kwa kutazama kipindi bora kabisa cha uchambuzi wa nyimbo za Injili katika TV yako pendwa kabisa, inaitwa P-HAKI TV. Usisahau kusubscribe katika channel yetu pendwa kabisa ya P-HAKI TV. Instagram kule usisahau kutufollow, tunatumia P-HAKI TV.